tukio ambalo linatukutanisha hapa ni la upangaji wa ratiba ya awali ya kombe la FA. Kwa hiyo tunakaribisha kwenda kushuhudia ni kwa namna gani ratiba itakavyopangwa katika mchakato ambao utafanyika Ivunde. Kwa niaba ya kamati ya mashindano, niwakaribishe katika siku yetu hii ambayo kama barua yetu tulivyopeana ni siku maalum kwa ajili ya upangaji wa ratiba ya awali kwa maana ya draw ya FA Cup 2024-2025. Kama kanuni yetu ya mashindano ambavyo kwamba imeelekeza, tutakuwa na kombe la shirikisho, kombe ambalo katika hatua ya awali vitakuwa vinacheza vilabu vya daraja la kwanza pamoja na vile ngazi ya mikoa, na awamu ya pili zitaanza kuingia timu za premier mpaka kufikia fainali yake. Si jambo geni kwenye hili, baadhi vilabu vyetu vinashiriki karibuni miaka mitano inayopita huko nyuma, na kwa wale ambao kwamba wamebahatika kuingia mwaka huu, kwanza niwapongeze sana kwa kupata hiyo nafasi ya kuja kupambana katika kombe hili la shirikisho ambalo limeshuka mpaka katika maeneo ya mikoa ambao ni wanachama wa shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar ZFF. Draw yetu itashirikisha timu 40, kwa maana kwamba kuna timu 18 za daraja la kwanza, lakini pia kuna timu 22 kutoka ngazi ya mikoa. Na mfumo wetu kama ambavyo kanuni imeelekeza, tunacheza kombe hili ni kwa mfumo wa knockout, kwa maana mtoano. Vilabu 20 vitaondoka katika mashindano na vilabu 20 vitasonga mbele kwa ajili ya kuja kuungana kwa upande wa kisiwa cha Unguja na timu 12 ambazo ziko premier kufanya 32 bora kwa ajili ya hatua ya pili mpaka kufikia fainali zetu ambazo tunakuwa tunacheza kwa kushirikisha mshindi wa kituo cha Pemba na mshindi wa kituo cha Unguja ili kupata bingwa wa Zanzibar katika kombe la shirikisho, ambaye anakuwa anatuwakilisha katika kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo niwakaribisha sana. Kama mnavyoshuhudia mbele, tuna poti mbili. Tuna poti namba moja na poti namba mbili. Poti namba moja ya ina vilabu vya daraja la kwanza pamoja na timu mbili za mkoa, sababu kama tulivyosema timu ni 40, timu 18 zinatoka daraja la kwanza, na ili tupate uwiano sawa, maana yake lazima kuweka katika poti zote mbili kuna timu 20-20. Poti mbili, kamati ya mashindano imeselect kutoka ngazi ya mkoa kuziingiza katika poti namba moja au poti A, na poti B itakuwa na timu kutoka mikoa kama utaratibu wetu ulivyokuwa unafanyika katika miaka iliyopita. Kwa hiyo kwa kuanzia kifungulio hicho, tutaendesha draw kwa muda mfupi sana, na tutakuwa tunaangalia kwamba mechi au timu 1A, kitufe cha kwanza ambacho kitainuliwa katika poti namba moja huku A, maana yake mpinzani wake atatoka katika poti moja B, kwa mtiririko huo mpaka tutakapofika timu zetu 40, kwa maana michezo 20. Kwa hiyo niwakaribishe warembo wetu au wadada wetu waendeshaji wetu waweze kusimama ili tuanze huo mchakato. Muungano Rangers, keti chini. Union Rangers. Union Rangers. Superstar ambayo iko daraja la kwanza. Mulioni. Zafsa. Bungi Star. Sharp Boys. Superstar. Superstar ya mkoa. Haya, draw yetu ya awali ambayo itakuwa na michezo 20 na timu 40, kama inavyosomeka, Muungano Rangers atacheza na Union Rangers, Superstar anacheza na Bulioni FC, Zafsa anacheza na Bungi Star,
Taifa ya Jang'ombe anacheza na Super Cargo. Paje Star anacheza na Urafiki FC. Ngome anacheza na Kikongwe Star. Sharp Boys anacheza na Superstar. Negro United anacheza na Bridge Star. New Kingi anacheza na Chuini. Black Lion anacheza na Gereji. Raskazon anacheza na New Boys. Mwenge FC anacheza na 11 Star. BZL anacheza na Kinuni City. Shangani FC wanacheza na Jobless. Kundemba anacheza na Pitana Zako. Polisi anacheza na Pangani. Ujamaa anacheza na Good Hope. Black Sailor wanacheza na Gold Star. Sebleni United wanacheza na Nyota Nyeusi. Na Nyangobo wanacheza na Cairo United. Kwa hiyo hiyo ndio draw yetu katika hatua hii ya awali. Kama nilivyosema, michezo itakuwa ni 20 na timu 20 zitabakia kwenye mashindano na timu 20 zitakwenda kuaga mashindano. Tunatarajia sisi kamati ya mashindano, ligi hii ianze au michezo hii ichezwe tarehe 23, 24, 25, 26 na 27. Kwa maana kwamba siku tano kwa kila siku mechi nne. Tunavyotarajia ni hivyo, tutapelekea kama mtendaji ili kuona uwezeshaji. Lakini sisi tarehe zetu tulizopanga ni hizo 23 mpaka tarehe 27 na mwezi huu wa 12. Na tunatarajia kutumia kuanzia viwanja vinne mpaka vitano. Lakini kama ulivyo taratibu wa kombe la FA linakuwa linachezwa na katika viwanja vilivyoko mikoani. Na hii zaidi tunakuwa tunatizama kwa sababu mpaka muda huu, wakati nilipowasiliana na katibu mkuu, taarifa iliyonayo ni kwamba hakuna udhamini wa kombe la FA. Kwa hiyo tutakuwa tunatumia hata katika maeneo ya mikoani ili kusaidia angalau afueni ya vilabu vyetu kutokuvileta mjini, wakati pengine katika mikoa anayotoka vimekutana vyenyewe kwa vyenyewe. Haina haja. Inawezekana kuna timu labda za kaskazini zimekutana, maana yake watatumia uwanja wa Cairo Kiwengwa. Inawezekana watu wa kusini wamekutana, katibu wa kusini atatuambia kama ni Kitogani au ni Jambiani. Lakini katika viwanja hivyo viwili kusini tunaweza tukatumia Jambiani ama Kitogani, au wengine wote ambao kwamba watapendekeza wenzetu wa mkoa. Mkoa mjini mpaka sasa hivi tunatarajia tutatumia ama katika kiwanja cha Maungani, Fuoni pamoja na Kiembe Samaki mpaka sasa hivi. Kwa tutatizama wapi ambapo kwamba tumepata, lakini kwa siku tutacheza mechi nne, kwa maana viwanja vinne vikiwa viwili vya mkoa mjini na kimoja mkoa wa kaskazini na mwingine mkoa wa kusini vitakuwa vinatumika. Ratiba hii ya kombe la FA inatoka rasmi Jumatatu. Leo Jumamosi, kesho Jumapili, Jumatatu panapo majaliwa mtakuja ofisini au tutatumia viongozi wenu, hata kwenye makundi ya WhatsApp zitaanza kutangulia, baadaye zitakuja hard copy. Lakini nakuahidini, na wengi mnaelewa, kamati ya mashindano hatuko hivyo, tunatoa mapema maksudi. Kwa hiyo tarehe kesho kutwa Jumatatu tutaitoa ratiba rasmi, ambayo naamini kama sikosei itakuwa ni tarehe 16. Maana yake mpaka kufika tarehe 23 tayari tuna wiki nzima ambayo tumetoa ili mtu aweze kujiandaa.